Raila Amolo Odinga. Start preparing yourself. Start getting used. To that his voice, because it is the voice that you will be listening to every morning and every evening on your radio and television. Mini. Zoea hiyo sauti. Zoea hiyo sauti. Zoea hiyo sauti. Pumbavu sana. Najua wakamba ni waaminifu. Wakisema ni wao ni kama kina mama. Wakisema watakupatia, watakupatia. Rauni yetu amesema wa mama mfinyo usiku peke yake. Mchana hatutafinywa. Mama yule amesema ati akina mama wafinyo usiku peke yake. Lakini si mchana wafanye kazi.